karibu ndugu mwanafunzi wa kidado cha pili ili tuendelee na somo letu la uandishi maada hii mada hi, maada ya mwisho katika mfululizo wa vipindi vya kidato cha pili baada kuwa tumeangalia barua na namna ya kuziandika sasa tutaangalia vipengele vitatu vilivyobakia kipengele cha kwanza ni simu ya maandishi ninaamini kwa kizazi cha leo simu ya maandishi hamjawahi kuziona na pengine hamjazitumia lakini ukienda posta utakutana kuna fomu maalum ambayo imeandaliwa wewe unayeandika simu ya maandishi unajaza tu taarifa zako pale basi inatumwa kwa njia ya posta simu ya maandishi ina mambo ya kuzingatia unapoiandika na kama utakumbuka vizuri mwaka huu elfu mbili na ishirini uh, kidato cha pili wamekutana swali hilo simu ya maandishi inapaswa kuwa ndani ya frame na it isizidi maneno kumi labda kama watakuwa wamekwambia andika maneno kumi na kitu lakini kikawaida simu ya maandishi inakuwa kwa maneno kumi tu na iwe ndani ya frame kama ilivyosema na iandikwe kwa herufi kubwa na mwandishi haruhusiwi kuandika taratibu za uandishi katika sehemu ya maandishi unaona huu ni mfano mzuri wa simu ya maandishi una maneno kumi moja mbili tatu 4 tano sita saba nane tisa kumi na itakuwa na mistari mitatu mstari wa kwanza utakuwa na jina kamili la mwandikiwa ambao ni hapa ashura Salum ujumbe mfupi ambao huapa jo haraka dada naolewa jina la mwandishi zingatia sana kipengele barua na ndio maana mada hizi naifuisha pamoja ukapewa barua ya kirafiki uibadilishe iwe simu ya maandishi kwa mfano anakwambia wewe unatarajia kusafiri kwenda mbeya kwa kutumia usafiri wa treni hiyo mweleze mwenyeji wako ambaye utapewa jina lake akupokee stesheni ya tazara tarehe tarehe 25 mwezi wa12 tarehe ndugu mwanafunzi utakapoandika ujumbe mfupi siku ya arihamisi haina umuhimu jambo la hapa ni tarehe na tarehe unaiandikaje kwenye simu ya maandishi tarehe itaandikwa namna hii kama lewo ngapi utolee mfano labda tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaa 22 hii ndio njia pekee au njia nzuri ama njia sahihi ya kuandika tarehe katika simu ya maandishi ukiandika hivi hii inahesabika kama neno moja uanasema mwandishi asitumie alama zozote za mwandishi ukiweka nukta kwamba tarehe ishi nanane nukta kumi na nukta ishirini ishirini yatakuwa maneno matatu tulikuwa tunajaribu kwamba siku ya alhamisi na tarehe ukiandika tarehe tarehe ndio inayoonyesha pia siku kwa mfano krismasi tunatarajia itakuwa tarehe ngapi itakuwa siku gani ukishataja tarehe na siku itapewa kwa hiyo swala msingi hapo wewe angalia tarehe ndio utakupa ile siku Kweo, kupokea, kwa hiyo huyu anayekupokea atajua kwamba treni inaingia saa ngapi na tena kukupokea kwa tarehe uliyosema hulaja kuandika siku Halafu pia simu ya maandishi iwe ndani ya frame. Ukiangalia hii simu ya mlishi aliandika hapo iko ndani ya frame. Hii ndio frame. Mezungushia. Iwe ndani ya frame. Usi, usisahau. Kwa sababu isipokuwa ndani ya frame utakatwa alama. Maneno ni kumi na hiyo na mistari mitatu. Na hii ndio njia nzuri ya kuandika simu ya maandishi. Kwa sekondari. Namba nikukumbushe. Kidato cha pili mmetoka shule ya msingi. Mlipokuwa shule ya msingi

Kwa hiyo nimesema maneno machache na mara nyingi huwa ni kumi. Na hapa ndipo tumeshahesabu tumeyaona. Zingatia hilo. Ujumbe utaupata kutokana na habari utakao umepewa. Kwa mfano, soma barua ifuatayo kisha ibadilishe kuwa simu ya maandishi. Utachokifanya ni kuangalia ule ujumbe na utakuwaje. Ujumbe mwingine na pengine mtu amefariki basi utasema ama mtu anatakiwa rudi haraka kujambo fulani kama ulivyoona hapa lakini mwandishi anakuwa hapa chini huu ndio utaratibu wa kuandika simu ya kama naoona na mambo ya ikitokea kwenye mtihani umesahau kwamba ni mambo mangapi ya kuzingatia katika kuandika simu ya maandishi jaribu kuandika simu ya maandishi mwenyewe halafu mambo muhimu kwa mfano huyu anayeandikiwa ndio yake natangulia inafatwa na yake kamili inafata ujumbe mfupi inafata mjirawe unayeandika na pia utaangalie idadi ya maneno na simu yenyewe iwe ndani ya au ndani ya sanduku hapo taka tumemaliza simu ya maandishi kipengele kidogo kiupotezee muda muhimu tu kuzingatia kitu ambacho unapaswa kuzingatia unapoandika simu ya kipengele katika uandishi ni kadi za mwaliko baada ya maisha ya shule mtakutana vitu hivi au pengine nyie mekuwa mkiwalika rafiki zenu kua kenye sheree zu asherea ama kufanya jambo fulani basi Kikawaida hapo ulipo kama una kitabu chako jauaafaimu ya maandishi ama utakaporudi nyumbani muombe mzazi mlezi wako ama mtu mgeni yote akupe kadi aliyoalikwa kwenda mahali popote. As, kadi ya mchango hapana. Nyinyi mnajifunza kadi ya mwaliko. Kwa hiyo kajaribu kuangalia kadi ya mwaliko ambayo aa, wazazi wako wanayo. Yaweza kuwa ni mwaliko wa harusi, labda mwaliko wa jambo lolote. Ile kadi tokute imeandikwa hivi. Familia ya bwana na bibi wanaweza kataja jina la mtu yote pale mimi nitatuma jina la kufikirika hapa familia ya bwana na bibikamuntu soko kuu makongolosi wanayo furaha kukualika ama kualika ndugu matatizo halikuniki kwenye sherehe ya kijana wao mpendwa anayetarajia kufunga ndoa siku, siku ya jumamosi tarehe kumi na tano mwezi wa kumi na mbili katika kanisa la mtakatifu fulani utatajia hapo kuanzia saa nane hadi saa kumi na mbili na kisha kwenye tafiriji fupi itakaofanyika katika ukumbi wa maraha kuanzia saa mbili na kuendelea tafadhali fika na kadi hii hiyo ndio kadi utaona nimekuandikia namna hiyo sasa ukizingatia kadi ambayo utakuwa umeisoma utakuta kwamba ina mambo muhimu haya hapo

lazima na mwisho mawasiliano zile kadi pale chini huwa zimeandikwa majibu kwa si nini mtu anayealikwa kama haji au kama hata hudhuria kwenye sherehe hiyo au kwenye tukio lile aweke a, a, ajibu. Jibu ni rahisi kwa sababu tunajua kwamba shughuli hizi zinapoandaiw zinaandaliwa kumbini na zinalipiwa o chakula ambacho kinakuwa kimeandaliwa kwa watu mbili basi kutakuwa na sahani mia mbili kwayo lazima kila kitu kiwe sawa wahalika wafike na chakula kiliwe sasa kama watu hawafiki basi huu mwandaaji unakua memsaidia kupunguza idadi ya sahani ambazo zitahitajika pale hiyo ndio maana ya kutakiwa kujibu kama hutahudhuria manaz ukaulizwa kwa nini